iki ki dem. I swear. I told them at a jamin nani. So Kim na Zola kwa pamoja. Si ndio. Hiyo cargo kai inaweza fika kesho. Ni sawa kesho majoni hivi latest please eh. Jambi lazima aje. Cheki ona. Ona, slay, ilikuwa tu udaku ni udaku. Za kupeleka lunch. Afande. Boss. Taku nipeleka lunch. Nalimwambia tampeleka lunch. Tangu hiyo siku sijawahi ona Kim. Wewe, msichana. Nakutafuta sana hii mtaa. Wafa nini mtaa msichana? Usijali, very soon utajua. Hapana, sikia, kwani mwe kuangusha? Nahitaji payments nitamake ikishafika. Sawa. Kwa mzee, thanks. Mambos, mrembo. Ah. Afande. Vipi? Mbona msichana mrembo unajihusisha na vitu mbaya mbaya? Boys wabaya, deals sipoa. Ai, hakuna deals sipoa. Wewe jamani nilikuwa mimi nakaa mtu mbaya. Hebu kaa chini kwanza tuongee. Nini boss? Ojaboru ko ghetto, wewe ni mgeto kaa sisi, unasikia? Si kwanza kama hapa ghetto. Hapa nilifika by mistake. Very soon nitakuwa na wakilisha hiyo. Wewe na hiyo mistake yako, rudi ubabini u correct uko, unasikia? Hapa mimi ndio boss lady. Donga. Nafanya nini hapa? Mimi sio nashona hapa viatu. Unajua lady mama anaitwa Jambi. Mbeleke lunch. Mimi kidogo bado haiwezi. Sawa? Ndio.